afya yako na afya yake. Eh, kwa hiyo maumivu ya figo yanaweza kuleta changamoto kubwa hivyo hadi figo kushindwa kufanya kazi kabisa, kufa. Kweli kabisa. Kama hayajatolewa, hayajafanyiwa tiba, mawe yanaweza yanakuletea shida kubwa tu. Eh. Na tunayapataje sasa mawe? Maana mawe yatuli. Wengine ukila wali ukikuta jiwe tu unatema na chakula uli tena. Na tunayapataje? Mawe ni kwanza yanatokana na kuna ukoo unarithi. Kama familia yenu kuna watu wana historia ya kupata mawe, hii kitu huwa inaendelea. Na pia jinsi tunavyoendesha haya maisha yetu. Kuna mtu mwingine anakaa hajanywa maji siku nzima. Na labda anatumia dawa na nini. Na mwili huu unatengeneza acid. Kwa hiyo kuna kitu tunaita mfano uric acid. Hizi uric acid zikiwa nyingi sana mwilini, mwili wako utatengeneza mawe na yatakaa sehemu ambapo yanataka kwenda kwenye kukaa, yatakaa. Yatakufanyia matatizo. Ah, kwa hiyo kumbe kuna uhusiano kati ya unywaji wa maji na uwezekano wa kupata mawe. Kabisa. Kwa sisi tusiokunywa maji tunaokunywa bia vipi? Inabidi mjitahidi. Kama unakunywa bia zako, jitahidi unywe na maji, lakini maji ni muhimu sana. Angalau mtu anywe kwa lita mbili kila siku. Itasaidia sana kuondolea hizi changamoto za hapa na pale za kwenye mfumo wa mkojo. Kwa sababu hata unakumbuka tumeongelea swala la UTI. UTI nyingi unakuta watu wengine ni kwa sababu tu hanywi maji. Amekaa siku mbili anakuambia mimi nakunywa soda tu. Lakini ukimuuliza maji mara mwisho amekunywa lini, anaanza kushtuka. Kwa hiyo mtu kama huyo UTI haitomwacha. Kwa sababu atakojoa mkojo ambao una acid mengi na una wadudu, na kwa hiyo ukipita kwenye ule mfumo wa mkojo unamharibia pale, wadudu wanakaa. Lakini ukinywa maji inasaidia kuwaosha wale wadudu, wanatoka. Vipi kuhusu maana hapa tumezungumzia maji, tumezungumzia pia na kinywaji. Kwa hiyo hapa imenirudisha kwenye kuzungumzia chakula na kitu tunachokunywa. Hivi kuna uhusiano wa chakula unachokula na vitu unavyokunywa na uwezekano wa figo kupata changamoto? Kwenye kama hauna shida ya figo, chakula chochote tu kina kufaa. Hakina shida kwako. Wewe kula matunda yako, kama ni chapati, unataka kula vitumbua, we kula. Ila, maji, usisahau. Muhimu ni maji. Kwa hiyo wewe maji, ila sasa, ukishaanza kupata ugonjwa ule wa figo sasa, hasa ugonjwa sugu ule wa figo, lazima tuwekeane masharti ya chakula. Kwa sababu hivi vyakula vina vitu mbalimbali, vina tunaita madini. Vyakula vina madini mbalimbali. Kwa hiyo wewe umepata shida ya figo, unakula madini, labda madini ya potassium mengi, unakula matembele tu. Matembele yana potassium nyingi. Kwa hiyo mtu mwenye figo kishampa kama matembele mengi, anapata shida. Kwa hiyo lazima ukishaanza kupata shida ya figo, hapo sasa ndo sheria ya chakula inaanza. Ila kwa wewe tu kula chakula cha afya bora, matunda kwa wingi na maji yako, haina shida. Huko mitaani kuna msemo kwamba bana, ukinywa maji ya madafu nini fresh anasaidia figo. Kila juisi ya miwa safi kabisa. Vipi? Vile ni vimiminika. Kwa hiyo hivi vimiminika vinasaidia kusafisha mwili wako, kuondoa hizi takataka mbalimbali. Kwa hiyo ni kama maji tu ya kawaida. Maji ya madafu yana potassium nyingi. Kwa hiyo kama una shida ya potassium, itakusaidia madini yale ya potassium. Kwa hiyo haina, ni kitu bora kwa afya yako. Kwa hiyo kunywa tu. Au sio? Kabisa. Vipi kuna wengine wanasema eti inabidi kushirikiana na mama kidogo au mama kushirikiana na baba kidogo ili figo libaki na afya njema. Ni kweli kuna hiyo mambo? Hapana, kwa kweli. Yaani figo haihusiani na hayo mambo. Hayo mambo ni ya mtaani. Ni ya mtaani. Kabisa. Basi. Maana hiyo swali ameniuliza ndugu yangu hapa. Sema hataki tu kusema. Sawa. Sasa tukizungumzia haya magonjwa sasa ya figo na nini, dalili zake unazijuaje? Yaani mtu atajuaje kwamba ana changamoto ya figo? Sasa kwenye hizi dalili ambazo mtu unaona ana ugonjwa wa figo, ya kwanza unaweza ukaona
anawashwa mwili, ana ngozi inakuwa ni kavu, anakuwa anavimba, labda anavimba miguu, anavimba mikono, kwa sababu yale maji hayatoki, kwa hiyo anabakia mwilini. Kwa hiyo anaweza akashindwa hata kupumua muda mwingine. Kuna pia hizi sumu zikiendelea zikiwa nyingi, si hazitoki sasa, zinabakia mwilini. Zikiendelea kuwa nyingi, zinaweza kukuletea kiungulia, ambacho unaweza kama unatapika, zinakuletea zile sumu zikienda kichwani, zinakupa shida, unaweza ukachanganyikiwa kabisa, akili unaona yani huyu anaongea amepoteza kabisa, hajielewi, amepoteza network. Na pia kwenye huu ugonjwa dalili nyingine unakuta kuchoka. Mtu anakuambia tu mimi nimechoka. Haelewi kwa nini amechoka, lakini kumbe figo zake tayari hazifanyi kazi, kwa hiyo zile sumu zimeshajaa mwilini. Kwa anasikia kuchoka. Mhm. Hizo ndo dalili za kawaida ambazo tunaanza kuishiwa damu. Ah. Na damu inakuwa iko chini. Kama wanaume. Wanaume mara nyingi ukimkuta na damu iko chini, wanawake tunajua kwa nini damu nyingine inaweza ikawa chini kwa sababu ya mambo yao yale ya kila mwezi. Lakini kwa mwanaume kumkuta damu yake iko chini, lazima kama daktari inabidi ujiulize mara mbili, huyu mtu hii damu inapotelea wapi? Sawa. Sasa kwa mtu ambaye anapata dalili kama hizi, anatakiwa afanyaje? Ni nini hatua za kwanza anatakiwa afanye za kupata msaada? Lazima aende kwanza kwenye hospitali kubwa ambayo inafanya vipimo vikubwa, halafu afanyiwe uchunguzi, aonane na daktari, atamchunguza labda moyo, atamchunguza figo, tumbo, kuona kuna shida yoyote, na amfanyie vipimo vya damu kuona kuna shida gani kwenye damu, kuna shida gani kwenye mkojo, pia lazima apime mkojo. Kwa hiyo lazima aonane na daktari ambaye yuko vizuri kidogo aweze kumsaidia kama wewe. Na kwa mtu ambaye anataka kuzuia asipate changamoto ya figo, wote tunataka tuzuie, tufanyaje? Hebu tuambie tuishije, maana wewe ndio unayejua. Kwa kweli ukitaka kuzuia usipate ugonjwa wa figo, kwanza inabidi uishi maisha yale bora, kwa Kiingereza tunaita healthy lifestyle. That means kila kitu unachokula kiangalie kiwe kwa kiwango. Kunywa maji ya kutosha, kula matunda, kula chakula chako, lakini pia jihadhari usipate sasa magonjwa haya, shinikizo la damu. Kwa hiyo punguza chumvi, unaenda kula zako mishikaki, sijui unaongezea na kachumvi pale. Jitahidi punguza vile vitu, kwa sababu jinsi unavyotaka kuongeza hivi chumvi na nini, inakuletea wewe shida baadaye. Kwa hiyo na pia ukiumwa usijitafutie dawa wewe mwenyewe tu, unaenda kutafuta mtaani huko. Mfate daktari ya kushauri, kwa sababu kuna dawa nyingine za maumivu ukitumia muda mrefu zinakupa shida baadaye, figo zako zinachoka. Mitishamba, wale wenzangu wa mitishamba, sawa, lakini jitahidi kufanya uchunguzi wako. Hiyo mitishamba unayokunywa ina kiwango gani, imepitishwa? Kwa sababu siku hizi hata wanapitisha kwenye nani mambo yetu ya afya huko, kuna dawa wanaziruhusu, nyingine wanazikataza. Kwa hiyo usitake kuvuka mipaka, shauriana na daktari, jiepushe na vitu vya masukari, usipate kisukari, kwa sababu baada ya muda fulani, yani sisi kama binadamu, jinsi umri wako unavyozidi kwenda, na hii figo inapungua kufanya kazi. Kwa hiyo ufanyaji kazi wa figo unapungua with umri. Kwa hiyo jinsi umri wako unavyoenda, usiongezee sasa ukaweka chachu ya vitu vingine vya kuikandamiza zaidi. Ilinde. Kwa hiyo tujitahidi kwenda hospitali kupata ushauri wa daktari na tuishi maisha bora. Asante sana. Umesema shinikizo la damu, umesema kisukari na umerudia. Shinikizo la damu linaathirije figo? Shinikizo la damu linaathiri figo kwa sababu shinikizo la damu linaenda kutesa moyo. Na moyo ndio kiungo ambacho kinasambaza damu mwilini. Katika mwili wa binadamu, figo inapokea pia kiwango kikubwa sana cha damu inayotoka kwenye moyo. Kwa hiyo ile damu kule ikitoka ikiwa na pressure au shinikizo kubwa la damu, inakuja linaharibu mfumo wote wa uku wa figo. Kwa hiyo unakuta
Kwa watu wengine inaweza ikaenda kwenye ubongo, ikienda kwenye ubongo inaleta hizo vitu tunaita kiharusi na nini, lakini ikienda kwenye figo ndio unakuta mtu anapata ugonjwa huo sugu wa figo au wa ghafla wa figo kwa sababu tu ya shinikizo la damu. Na ndio maana siku hizi unakuta vijana wadogo tu mwingine anakwambia figo zake zimeshafeli kwa sababu ukimchunguza unakuta tayari alishaanza kupata shinikizo la damu. Kabisa. Okay, na sukari? Sukari kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 10 mpaka 15, lazima inaharibu ile mfumo wa chujio la figo. Inaenda inakaa pale. Na hii chujio halitaki shida. Kwa hiyo ikienda ni vitu zaidi vya kidaktari, lakini sukari inaenda inaharibu mfumo wako wa figo, ufanyaji kazi wa figo. Kwa hiyo eventually na yenyewe, kwa hiyo unakuta mtu hana shinikizo la damu lakini sukari alionayo imeshamharibia figo yake. Do? Asante sana dokta. Karibu. Sasa mwisho kabisa labda unatuambia nini sisi wapenda pombe? Sisi wapenda nyama choma. Sisi watu ambao kimsingi tunayala maisha. Unatuambiaje tufanyeje? Kwa ushauri wangu kwa sababu yani ukinywa nani pombe sio kwamba inaenda kuleta shida moja kwa moja kwenye figo, hapana. Pombe inaleta shida kwenye mambo ya ini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukinywa pombe nyingi sana inakuweka kwenye hali ya hatari ya mwili wako. Mwili wako unakuwa huko kwenye risk ya kupata hizi shida, shinikizo la damu kwa sababu pombe inaleta mambo ya shinikizo la damu, shida kwenye ini ambazo baadaye hivi vitu hivi vingine vikipata shida muathirika ni figo. Kwa hiyo vinakuwa ni chachu ya kuleta matatizo au magonjwa yanayoharibu figo. Kwenye nyama choma, kula tu nyama choma yako lakini kula kwa kiwango ambacho kinakufaa kwa sababu pia jitahidi usiweke labda chumvi nyingi kwa sababu pale mchawi ni chumvi. Japo ukiwa sasa una ugonjwa pia wa figo, hizi nyama choma, nyama nyekundu nini tunazizuia kwa sababu zinapandisha, kuna sumu zinaitwa creatinine zinazipandisha kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo inabidi kama figo yako haina shida wewe kula. Ila kama unaumwa figo, kwa kweli hizi nyama utazisahau kwa muda. Kwa hiyo usifike huko, bora uanze kucontrol taratibu, sio eh? Punguza, kula kwa kiwango cha kawaida tu, haina shida. Sawa. Sasa hivi wanatutazama pia kuna wengine ambao kweli sasa hivi wana matatizo ya figo na pengine labda hawajakutana na mtaalamu kama wewe na hajapewa masharti ambayo labda wewe ungeweza ukawapa. Kwa mtu ambaye tayari amethibitika kwamba ana changamoto ya muda mrefu ya figo, ni masharti gani ambayo unampa ya kuweza kumsaidia kuweza kuangalau kurejesha hali ya figo lake liendelee kufanya kazi vizuri? Huyu mwenye changamoto ya figo, kwanza itategemea yuko kwenye hatua gani, lakini wengi ambao dalili zimeshaanza kuonekana unakuta yuko kwenye hatua ya tatu mpaka ya tano. Kwa hiyo hawa watu inabidi kwanza wawe jirani na madaktari wao. Anapopata shida yote amtafute, arudi hospitalini aongee naye, wajue anafanya nini. Pia maji au maamuzi, na unajua sisi ni Watanzania. Shida zetu, shida za jamii yetu. Ukijielezea kwa fulani na shida ya figo, akikushauri, pima basi na huo ushauri wake. Kwa sababu muda mwingine anakuambia bwana madaktari ndio hivi wanasemaga hivi, lakini kuna kitu hapa unaweza kujaribu. Jiangalia, anaweza akawa anakuangamiza. Kwa hiyo pokea ushauri lakini jiulize kwa wataalamu wa afya, je, hiki kitu kinanifaa au hakinifai? Kwa hiyo ni sisi tu na madaktari, ni watu wa pole, watakusaidia tu, hawawezi kusita kukupa ushauri. Asante sana dokta. Tuko vizuri, nadhani tumejifunza. Asante sana na mimi. Karibu, lakini sio karibu ya kuumwa. Ya kuumwa, hapana. Karibu ya kuja kutusalimia. Kwa kweli, sisi afya check tunapenda hivi vitu, lakini sio kuumwa kwa kweli. Haya, asante sana. Mimi siingii huko bwana, sina mgonjwa. Naomba tu anisamehe. Unaweza ukachungulia tu kidogo. Anisamehe tu kwa kweli. Haya, asante. Karibu. Yes, tumetoka kumtazama Dr. Mercy hapo akizungumza nasi kuhusiana na changamoto ya figo. Na hii tumeitafuta sana kwa sababu tumeulizwa maswali mengi sana. Ila leo tumekutana na mtu ambaye kimsingi kweli alikuwa anataka majibu.
tumezungumzia figo na ugonjwa wa kawaida, ni magonjwa mawili. Mimi nasema ni ya kawaida kwa sababu hatujazungumzia kufeli kwa figo na hatujazungumzia kuhusu kitu kinachoitwa kusafisha damu. Hii ni kwa sababu moja. Leo tumeishia hapa, ila wiki ijayo kuna mtu mwingine ambaye tumekutana naye leo hii ambaye naye pia ameuliza swali kuhusiana na kusafisha damu. Tutamtazama wiki ijayo ili tuweze kupata na sisi, ili tutaongea na daktari mwingine atuambie hii ni kitu gani. La kwa leo hii afya check yetu inaishia hapa. Mimi sina cha ziada, kama kawaida afya check lengo lake ni kukufundisha, kilichobaki ni wewe kuchukua hatua. Anaitwa Isaac Maro. Stay safe. Afya yako, na afya check.